Sawa, pengine tujue ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe ukaingia katika sekta hii ya mochwari ama kuhudumia mili mochwari, si ndio? Nini ambacho kilikushawishi kwa upande wako Rosemary? Kwa upande wangu kiukweli nilikuwa tunatamani yani kumsaidia mtu ambaye hajiwezi. Unajua mtu ukisha fariki unakuwa tena una msaada, yani ni kama mtoto mchanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana kumsaidia mtu kama huyo, ndio maana nikaenda nikasoma. Sasa Rosemary, tunarudi kwenye jamii ya sasa. Kuna kitu ambacho kinaendelea, uvumi tunaweza kusema hizo, kwa sababu nyie kama wataalamu hiki kitu hakipo na hakijathibitishwa. Huwa wanadai kwamba mtu anayefanya kazi mochwari hawezi kufanya kazi pasipokuwa mlevi, lazima tumie kilevi, au wengine wanasema kwamba akili zao haziko sawa ndio maana anafanya kazi hiyo. Pengine mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya hii kazi. Kwa upande wako hili swala unalionaje? Kwa upande wangu hiyo naona kama ni story, kwa sababu kila kazi ina kwani unaweza kuwa tu mlevi lakini sio mpaka uwe unahudumia maiti. Hapana, huo ni story na ni uvumi tu ambao upo mtaani. So mbona mimi sinywi pombe? Tuko wengi wadada wakaka kwenye hii kada ambao hatunywi pombe wala hatuvuti sigara, hatuvuti bangi. Unaona, ni uvumi tu, na kazi yoyote ukiipenda tu moyoni unaweza kufanya kwa moyo. Kama wewe ni mlevi, asili yako ni mlevi, utakuwa mlevi tu, so lazima uwe mpaka ujifiche kwenye mwavuli wa kitu fulani. Pengine Lozi, katika ufanisi wako wa kazi hii ya mochwari, hujawahi kukutana na kitu labda mwili ama mtu akafufuka katika shughuli zako? Hapana, hiyo sijawahi kusikia. Ni uvumi kama ulivyosema ambao upo, kwa sababu mtu mpaka akafariki sio kwamba anakurupuka tu kuja huku wala akafufuka. Hapana, lazima pale daktari atathibitisha kifo chake, then sisi tutaenda tutamchukua, tutamleta mochwari. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.